sotiki, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wa Kristo wa St. Philip sotiki, ojapo mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bila usio kitayo. Amen. Hei dunia, nataka niwaambie, mtu anaweza kujengwa au abomolewa. Mtu chochote anajengwa chini. Mama akasema atachukua ile nimekuletea kama umenikataa kama nimekuaibisha.
akasema mimi sikulani vitu kama maana hapo pale kwa kwenda choo hakujua wapi akafika nyumbani jioni hata aja amejielea kwa Mungu kijana alizao pele alitoka huyu mama hakukaa wiki moja yeye akakufa jana alipo hilo mtaka alijaribu kulia alijaribu kusema kaigai mama nisamehe lakini maisha yake ili alipika kutokea wakati huo hii dunia vitu ambavyo vinaharibu watu ni maneno ambayo unakumbuka na maneno ambayo unasahau na nini unasahau. Wengine hapo wanakumbuka chuki, wengine wanakumbuka kisasi na hasira, wengine wanakumbuka maovu waliotendewa, wengine wanakumbuka mambo mazuri. Ni nini iko kwa kichwa chako wewe Mkristo wa St. Philip's Swarthmore? Mungu mwenye alitengeneza meli kubwa kushinda ile yote duniani. Ilikuwa meli inaitwa Titanic. Yeye alipomaliza akasahau mwenye alimfikisha pale ni Mungu. Yeye akasema nimetengeneza meli ambaye hata Mungu hawezi kuzamisha. Safari yake ya kwanza baharini, hiyo meli ikazama na hiyo meli ikaharibika, ikagonga iceberg. Ndio amemwezesha. Wakati mwingine Mungu amekusaidia, watoto wamesoma vizuri, wasichana wako tafufu, wengine wameenda university hawajapata shida, lakini wakati mwingine mama alisikia akasema, mimi sijui wa mama wengine wanakaaje na watoto wao. Angalia ule mtoto amepata mimba, mama wengine ni pure sana. Yeye akasahau ni Mungu ndiye amemwezesha. Mwezi uliofuatia wasichana wangu wawili wakapata mimba. Mimi nakwambia mpendwa, je, unakumbuka mimi? Leo nataka kuhubiri kichwa cha mahubiri yangu ambaye itatoka kwa somo la kwanza. Somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Usifungue tafadhali, ni somo vizuri sana. Yaani 6:10 mpaka 25. Kitabu hiki kiliandikwa na Musa. Vitabu vya kwanza tano za Biblia ziliandikwa na Musa, ambaye ni mwanzo kutoka mambo ya Walawi, alafu mwishowe Hesabu, na kitabu cha mwisho kilikuwa kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Musa aliandika hii kitabu mwaka wa 1407 BC. Kuzaliwa. Maisha ya Musa iligawanywa mara tatu. First 40 years kutoka 1527 walikuwa wakihesabu kurudi nyuma mpaka 1487 aliishi kwa ufalme, aliishi kwa palace. Kama ingekuwa Kenya aliishi state house. Yeye alikaa kwa raha, lakini na akaandika kitabu cha Mwanzo. Ukumbusho wa Israeli, ahadi za Mungu alisema atawatoa utumwani. Baadaye miaka 40 akaenda akaishi kule Midian Desert, akaishi Kabiko. Sisi mtu ambaye anaitwa Kabiko
ni mtu ambaye anakaa kwa wakwe. Sasa yeye alikuwa na people 40 years. Basi ya kukaa kwa na people kuchunga kondoo na mbuzi kuni na kutafuta maji huko hauna sauti yoyote. Alipokuwa huko akasikia hadithi ya wana wa Israeli wakiteswa na yeye akaandika kitabu ambacho kinaitwa Ayubu. Baadaye miaka 40 iliyofuatia akatembea kule utumwani. Na yeye alipotembea kule utumwani akatembea na yeye akaandika vitabu hivi vya vinya ambavyo vilifuatia ni vitabu vya Hesabu, Kutoka, Hesabu na Mambo ya Walawi, alafu mwisho Kumbukumbu la Torati. Kabla Musa hajaondoka akasema maneno ya Kumbukumbu la Torati. Na leo ninaambia Kumbukumbu la Torati katika Agano Jipya ndio kati ya vitabu ambayo inaweza kufunuliwa au watu wamekuwa 80 times. Yesu alipojaribiwa alisema maneno ya Kumbukumbu la Torati. Hicho cha mahubiri yangu siku ya leo, mtu wa Kristo mwenye anainuliwa ni yule anakumbuka. Na nataka kukuambia anakumbuka mambo matatu. Wapi anaweka somo? Jambo la kwanza, yeye anakumbuka neema ya Mungu. Amen. Musa akiandika alipofika hapa sita akawaambia Mungu peni neema ya Mungu. Hata leo naniambia kanisa la St. Philip Soti kumbuka neema ya Mungu. Tena nilitembezwa na mchungaji wenu rafiki yangu na mwanafunzi anaitwa Reverend Gilbert Bates. Tena akanipeleka kwa kanisa na basamani. Tena akanipeleka kwa kanisa mpya. Nikaona light ya kushangaza. Nikakumbusha wangu ambao kukumbusha watu wa St. Philip. Mungu peni neema. Mungu peni ni baba na peni mko. Amen. Mungu peni ni leo ukisema na ndiye unasema sasa. Bali maisha ni vizuri ukumbuke neema yake Mungu. Wakatoka nchi ya utumwa na wakafika nchi ya ahadi. Hata sisi kuingia kwa hii kanisa ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Ukiangalia maneno umefanya, umewezeshwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akusaidie ukumbuke ni kwa neema na ni kwa neema. Neema. Haijalishi uko wapi, kumbuka hivyo ni kwa neema. Usipokumbuka neema, ukisahau neema, utakumbuka ni kwa uwezo wako, utakumbuka ni kwa kiburi yako, na utakumbuka ni wewe mwenyewe ndio umewezeshwa. Lakini nawaambia wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kumbuka ni kwa neema na ni kwa neema. Haleluya. Ni kwa neema. Mimi nilisimama hapa. Ni ngumu kupata msoko utajawahi kunywa pombe. Yaani ni maji. Nilikuwa na kunywa pombe. Tena nikavuta sigara. Baada ya ile kubwa ambayo watu wanaita kisoro kandili. Nilikuwa nikavuta paa. Baadaye nikapanga kuchoma shule ambayo ilikuwa Friends School Kamsinga na nilikuwa na miaka 15. Headmaster alikuwa anaandika barua ya kutususpend akasema conspiring to burn the school is not a laughing matter.
You are servant is callous and evil minded. Who is not supposed to be mixed with the right thinking things? A safe place for him is in a prison cage. Yeye alipoangalia akaona au basically na beyond repair. Kwa maana kama basically beyond repair. Haina frame. Unapeleka kwa straight, wanakubalia pesa ya mkate nusu na soda na unarudi nyumbani. Mimi neema ikaniwezesha. Baadaye nikaokolewa. Nikaenda kusomea uchungaji. Na baadaye nikakuwa mchungaji. Baada ya miaka 17 nikakutana na mtu mwenye alikuwa anajua nilikuwa nafanya mambo haya. Akaniambia leo nimeipa 20 ya baba. Tunaweza kufanya chochote. Ukitaka kukunywa pombe chana, ukitaka twende kwa yaba, ukitaka sigara. Nikamwambia uko sawa isipokuwa nimeona neema. Bila nimeona neema, mimi nikabadilishwa na nikawa mtumishi kwa Mungu. Akaniangalia na akaniambia wewe ni padri, nikamwambia ndio. Akaniambia Yesu kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Nikamwambia imani, kila mtu anaweza kuwa mchungaji kwa sababu ni kwa neema. Na ni kwa neema, haleluya, ni kwa neema. Tulipookolewa ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Ahadi ya Bwana ameahidi ya kwamba hata kuacha. Mabisten hata kuacha wakipokonwa na sema mabisten tololo. Mungu hawezi kukuacha. Yeye yuko pamoja nasi siku zote. Jambo la kwanza, neema imetuwezesha. Ikiwa umeokolewa, neema imekuwezesha. Ikiwa uliacha kuvuta sigara kama mimi, ni kwa neema. Ukiangalia mtu mwenye hapo naye usidharau yeye, wewe uko hapa kwa neema. Na kanisa yakiendelea iko msalaba kila Jumapili, inakukumbusha unakaa mbele kwa neema. Unaenda mbinguni kwa neema. Wewe ni mwingine kwa neema. Wewe ni mchungaji kwa neema. Neema sio tu peke yake inatuwezesha. Neema inatuinua. Mungu anakumbusha wana wa Israeli hakukuwa na chochote. Nikawapa manyunyu. Nikawapa visima vya maji. Nikawapa mana. Nikawasaidia. Ni kwa neema ndiye Mungu ametuinua. Ninaomba Mungu kwa neema akuinue. Hata yule mwimbaji kwa neema atainuliwa. Amen. Na atawezeshwa. Ni kwa neema, haleluya, ni kwa neema. Hata kama unafanya kanisani, leo hii kanisa ni kwa neema ndio imeinuliwa. Amen. Hii kanisa ni kwa baraka. Na Mungu atawainua kwa neema yake. Jambo la tatu, kwa neema atakushipisha. Anasema atakujaza baraka, amani na ushindi. Kama siku ya leo kama umekuja na njaa, ushibishwe na Bwana. Kama ulikuja umepungukiwa neema, ikujaze rohoni. Kama ulikuja umekosa amani, kwa neema upate amani katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kusema hii ni mokai
Wacha tukumbuke neema na tusahau kiburi na kujitegemea na kujiona mimi ni afadhali kushinda mwingine. Siku moja nilikuwa nasoma hapa Kiriki. Sasa nitaka unajua mimi ni Mwangilikana kwa sababu hata kuimba chorus naona hii kanisa ya sauti ni hapa naona hivyo wanacheza. Lakini Waanglikana wa Somali kwa mimi wanasimama kama kofu. No more Jason. Jason. Why was a man keep okay? Sasa ni mwanangu sema nilikuwa nasomea Bible College. Na mimi college ya Waanglikana mnajua haiko kilicho. Kilicho OGC. Mwana somea kwa sababu nilianza college nikiwa na miaka 17. Na Waanglikana sikio walitaka mtu wa miaka 24. Unakuwa ordained ukiwa na miaka 24. Hata mimi nilikuwa ordained nikiwa 24 years. Kwa hiyo nikataka kubadilisha kutokea college ya ABC nirudi kwa Kianglikana. Baada ya kwa kusema mtu muovu atakapenda hivi na kuacha uovu wake aliyoupenda na kutenda yaliyo halali na ya haki, hata iponya roho yake nayo itakuwa hai. Rehemu mioyo yenu wala sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu kwa maana amesha neema tena pesa na hasira naye daima mabaya. Nikataka kurudi nyumbani. Sio kijana mmoja mchungaji mmoja huko akasikia. Na akaniita akaniambia, wewe unaniza nani ya kuombea? Uombe na nani ndio ubadilishe college? Nikamwambia, nimeambia pastor mmoja. Huyo pastor alikuwa na mzee Seth, unajua mzee Seth kwa support ni kitabu ndio. Mzee Seth. Ama poeti. Boy. Nandulia. Hey, sasa nimeambia huyo pastor hapo na msese. Alafu pia nimeambia mtu mmoja alikuwa anashuka nywele waombe na mimi. Yeye ananiambia wewe mtu. Wewe mbaye wao na kitabu au mbaye kazi yako ni kukaa kama nguruwe na kula na kula. Kama mimi sasa. Asiye huyo mchungaji hawezi kuomba na wewe. Alafu akaja huyo msichana mwenye anaomba hapa bodi yake ifike popote. Nikamuuliza na nikiuliza nani? Akaniambia ungeuliza mimi. Mimi wakati uko na neema kuna nyenyeke. Lakini ukisahau neema kiburi. Huyo mchungaji nakata ya kidirefu hiyo fupi akomaliza miezi 6 kwa huko. Sasa anajulikana kwenye huko. Lakini anikosa kukumbuka neema. Ukiwa na keti chini, kumbuka neema. Amen. Kitu cha pili, ninaomba ya kwamba Kristo ambaye anasimama yeye anakumbuka neno la Mungu. Yes. Neno la Mungu inakukumbusha ya kwamba penye tuko ni kwa uwezo wake Mungu. Inatukumbusha sisi ni nani. Neno la Mungu inatukumbusha sisi ni nani. Sisi ni watenda dhambi. Na kila siku neno la Mungu inatukumbusha. Jamaa mmoja aliniambia mimi nataka kutoka kanisa la Mungu. Nikamuuliza kwa nini. Akaniambia ni watu wanashangaa. Wanaongeleshana mtu mwingine asikii. Bora kila Jumapili tunasema mtu mwovu atakapo mtu mwovu atakapokuja. Akaniambia mimi nataka kujua huyu mtu mwovu ni nani na kwa nini maeli asikii anakumbushwa kila Jumapili. Nikamwambia mtu mwovu ni mimi na wewe. Kila Jumapili tunakumbushwa sisi ni nani. Yeye anaambia nisema ya kwamba hakuna dhambi bali ndio wenyewe na ukweli haipo ndani mwetu. Lakini tukizikiri na kuungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki hata kutusamehe dhambi zetu na kutuondolea udhalimu
nchi tu, ila kwa kutukumbusha tuko wapi, penye tuko, tuko kwa neema wa Kristo, na inatakikana tuhii neno la Mungu. Neno la Mungu inatukumbusha penye tuko, penye tuko unastahili kutii kila kaza kemit, tusikilize ya pili tutii na ya tatu. Unajua, neno la Mungu inatukumbusha penye tuko. Wanasema kuna mwana mhubiri mmoja alihubiri kwa basi. Naye alihubiri kwa basi Eldoret. Alipohubiri kwa basi, akasema Roho wa Mungu amemuongoza. Roho wa Mungu amemuongoza mtu atatoa 1,000 hapo. Kuna mtu alikuwa nyuma akacheka, mama mmoja alikuwa kwa basi akacheka. Akasema kuna ubiri wengine wa kora, lakini hii ni kora sana. 1,000 nimpagie, amefanya kazi gani? Lakini neno la Mungu linatukumbusha penye tuko. Penye tuko ni kusikia, kutii na kufuata neno. Kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa karibu na huyu mama, akahuzunika sana. Akasema, mbona huyu mama amechokozwa kwa mbili tupu? Wewe mimi ni mlezi, hakutaingia. Mimi ni mlezi, lakini natoa zaidi ya 1,000. Wewe ni mtoto, sijui kama nitabarikiwa, lakini mimi natoa pana yote. Nikibarikiwa suluhu. Nisipobarikiwa suluhu. Lakini akasema acha nitii neno la Mungu niombe. Lakini akasema sitarajii, lakini acha nitii. Akatoa. Alikuwa ameweka hiyo pesa yake, alikuwa na 77,000 anaenda kununua hiyo sekta. Akasogesha karibu. Na yeye kikapu ilipofika ya mhubiri wa basi akatoa 1,000. Unajua mhubiri wetu anaitwa Reverend Bates na Reverend Agnes, ni watu wa kiroho, hawaangaliani kikapu ya sadaka kwanza. Lakini mhubiri wa basi ni mtu tofauti, mwenye wa basi kuna mimi. Unajua yeye ni mtu wa tatu, yeye anakukusa kwanza. Kama 1,000 ipo anaona. Na akaangalia akajikutisha ya kwamba 1,000 iko. Na yeye akaomba maombi special. Waafrikana hawafati maombi special. Sisi ni nikaomba kitabu cha sala kwa watu wote. Basi akaomba akasema, Mungu Baba mbariki na kuniongoza. Huyu jamaa anasema baada ya 1,000 alikuwa na appetite ya kula biskuti. Appetite! Big appetite! Akanunua na akagawia wale, akataka kutupa karatasi ya biskuti nje, lakini akatupa chini kwa sababu mtu anadirisha kwa mbaya. Wewe safiri ikone Yesu. Wewe kaenda na Eva na nakuru vizuri. Wewe Mungu anapata hapo juu ya maimai. Wewe wakatoa AK-47. Wewe kama AK-47 na kila mtu sana mtu. Hoi jamaa anakumbuka karatasi ya biskuti. Na akatoa 76,000 akaweka kwa karatasi ya biskuti akatupa chini. Yule mama siku ya ofu wa pesa alikuwa na 248,000. Alikuwa anaenda kununua gari second hand. Mugiri walikuangishia ngapi? Walikuwa kila kutoka inye lana. Na unajua ni watu wajani pokeo kuna watu wa nani. Yote ni kupiga peche. Huyo mama na 248,000 unafikiri walikuangishia ngapi? Hata. Unajua kutoke lazima wewe mwenyewe unaamua penye unapeleka matoleo yako. Ukikataa kwa kanisa unatoa Mpimi unatoa pengine. Lakini kutoa adalasi. Hawezi wakarumi kwa gari. Wewe unafikiri roho ya huyo mtu ilikuwa wapi?
Huyo mtu mwenye amelala hivi roho yake iko wapi? Roho ilikuwa kwa karatasi ya biskuti. Kwa sababu Biblia inasema pahali ambapo hazina yako iko, ndiye moyo wako ulipo. Akasema hata hii tunajua huyu alipatia biskuti hakuna kitu, wakatoka wakaenda. Wewe lakini huyo mtu aliporudi alirudi kuona nini? Sage kwa mtu. Karatasi ya biskuti. Na alipoangalia akapata 1076. Akasema ni vizuri kukumbuka neno la Mungu. Yes. Kusikia, kutii na kutenda na utapata raha. Kama kutoa fungu la kumi, kama kujitolea, ni vizuri usikie, utii na utende na utakosa raha. Kumbuka neno la Mungu. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa, kwa sababu nahubiri kwa Town Church. Ningekuwa kule chini wose, ningekuwa bado sijaanza, lakini nabii Town. So Town Church, Bwana mimi atakuhu sahi. Nataka nimalize, alafu kama kitu kinasema na tuo imeisha, tena nimalize hapa. Jambo la tatu, unastahili kukumbuka matendo ya Mungu. Unastahili kukumbuka matendo ya Mungu. Unakumbuka aliyotenda kwa nguvu zake. Yeye Musa aliwakumbusha wana wa Israeli aliyotenda. Yeye aliwatoa utumwani. Hata wewe kumbuka chenye Mungu amekutendea kwa maisha yako, amekutoa utumwani. Amekutoa kwa giza, amekutoa kwa magonjwa, amekutoa kwa kusumbuka, amekutoa kutegemea mwanadamu, amekutoa mbali kwa nguvu zake. Tukumbuke anayotenda sasa tunapomtumikia. Kenye anatenda sasa, anatenda yaliyo mema. Yeye kenye anatenda anatubariki na anatuinua. Hata hii kanisa ambayo anatenda sasa, ataongeza, atawazidishia baraka. Jambo la tatu, tukumbuke atakaye tena. What is going to do in your life? Leo Mungu kuna mambo mazuri anayotenda. Kwa hiyo nikimalizia, ninaomba tujiangalie na tumpendeze, tujichunguze na tujiangalie. Je, kuna kitu kinakusumbua? Kukumbuka mambo ambayo unastahili kusahau. Unastahili kusahau matendo yako ya zamani. Unastahili kusahau dhambi iliyokutawala. Unastahili kusahau hasira na mawazo mabaya. Lakini mambo ambayo unastahili kukumbuka, jambo la kwanza, tukumbuke neema ya Mungu. Na ukikumbuka neema, unanyenyekea na kutubu na kuomba Mungu akusamehe. Ukikumbuka neema, unakumbuka kumtegemea na baada ya hapo amekuinua, amekuwezesha na amekutendea. Kitu cha pili, tukumbuke neno la Bwana. Lakini hauwezi kumbuka neno la Bwana kama unajua verse moja peke yake. Sisi wa support verse John 3:16, unasema kitamie hii ngoroni ni siku kubwa na kwa nini watu wake ende pale. Tine kia ya tumunye ina segeka kwa nyo. Mwabele mambo, nenema nye uruso poja kuchuli. Kumbuka neno la Bwana, sio basi moja. Kumbuka neno la Bwana, sikia, tii, na utemi, na utakosa. Jambo la mwisho, kumbuka matendo ya Bwana. Na Mungu akutendee. Sasa hivi kuna jambo linakusumbua, Mungu alikutendea zamani, anakutendea sasa na bado atakutendea. Nataka niombe pamoja nawe. Simama kwa imani pale ambapo upo, ukitaka niombe pamoja nawe. Na ukisimama, Mungu ambaye anaweza kwa neema, kwa neno lake na kwa matendo yake atakutendea. Unaweza simama katika jina la Yesu Kristo na mimi nitaomba pamoja na wewe. Basi na tuombe. Baba mwenyezi, tumwombe rehema. Asante kwa sababu unasema ili kusahau historia zetu mbaya.
unastahili kusahau matendo yetu maovu, lakini tukushukuru kwa sababu unastahili kukumbuka neema yako. Pia unastahili kukumbuka neno lako, hata matendo yako. Wale ambao wanahitaji msamaha uwasamehe, wale ambao wanahitaji uponyaji uwatembelee, wale ambao wamesumbuka kutana na mahitaji yao, watu warudi nyumbani kwa neema yako wamejaza, wameinuliwa, wameshibishwa, na wasikose chochote chema. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Uketi chini tafadhali, taje majina yako na niketi chini. Kwa majina naitwa Mchungaji Kivutai Chesosi. Mchungaji Kivutai Chesosi, nina wanasema Reverend Dr. Kivutai Chesosi. Nilikuwa mwalimu wa Reverend Beth Gilbert, na kuna siku moja nilikuja baada ya ibada na nikaahidi nitarudi kwa ibada. Mungu ameniwezesha baada ya miaka mbili, na kwa neema ya Mungu nilialikwa tena na nina nafasi nitakuja. Mungu wa amani na ubariki, na injili ni lazima mbarikiwe sana. Thank you.